Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, welcome to Genex Online TV. Today is big day. There are big matches between Baroka against the Mamelod Sundowns. I think you want to see what they care on about these matches. So subscribe, like, and comment to be together. Moja kati ya mchezo mzuri ambao muda si mrefu unakwenda kuchezwa ni kati ya timu ya Baroka ambao wanaikaribisha timu ya Mamelod Sundowns katika ligi kuu ya kule nchini South Africa, ligi maarufu zaidi ambalo inafahamika kama Dstv Premiership. Mimi nakukumbusha tena na tena, kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi huu uwe muda wako mzuri kabisa kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo kupitia hapa hapa. Utakuwa umetisha sana. Nafahamu pia unahitaji kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea katika mitanange hii hapa ya ligi kuu ya kule nchini South Africa. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90 hapa hapa, tutakuletea highlight na matukio yote ambayo yanahusu mchezo huu hapa na michezo mingine ambayo itakuwa inajiri. Kwako tu subscribe, bonyeza alama ya kengele, share kwa wadau, ndugu na marafiki, utakomitisha sana, yani ile kilobao isi kabisa. Bana, hii ni Genex Online TV. Ciao.